lah. Where are you? My uncle, njomba. Unajua kuongea Kiingereza leo eh? Nice. Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye. What? Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye. Welcome my phone talk. Yo. Haya, huyo hapa. Hi, what's up Wakila? What's up? How you doing? Wakila City. Is that you? What's up? Nigga.